Hata kama tunawapenda wapendwa wale wa karibu nasi, mtu akifa hatuna uhusiano na wafu na walio hai. And get it very clear. Tukiweza kupeleka mtu ambaye amekufa na tumemupa ile kitu tunaitanga respective send off. Ile maziko ya heshima ya kuhakikisha mwili wa huyo ndugu ama dada imewekwa vizuri na tumemalizana naye. We don't have connections with the dead spirit. That one we need to believe and we must know that. The time tutaanza kutoa matabiu kwamba ho, sijui ni baba, sijui ni mama, sijui ni ndugu, sijui ni nani, ni mtu wetu wa kanisa, tuende tuchinje mbuzi, tuchinje kondoo, tunaanza kutoa tabiu kujiunganisha na dead spirits. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna tabiu ambayo inakubalika kwa Mwenyezi Mungu ambayo maandiko inatuambia hapa, ili tuchiunganishe na baraka zetu. Kumbuka Ibrahimu, Yakobo alipotorokea kule kwa Laban, akirudi, wakati alikuwa anatembea, kuna mahali alipolala na akawa naota anaona mawasiliano Mungu kweli, na akaamuka na akatolea Mungu tabia, akasema this place baka nitainulia Mungu nini matabao. So he gave a sacrifice praising to the Lord. Remember our brother and our spiritual father of faith Abraham, wakati Mungu alipomubariki, maandiko nasema kwamba hata alimuendea tena akamwambia yeye anataka sasa, kwa sababu amembariki na anampenda, anataka Abraham amtolee nini dhabihu. Akamuuliza ni dhabihu gani, akamwambia anataka huyo mtoto. Abraham akasema sasa wewe ndio umenipea, basi ninakupea. Akaandaa. Hata siku moja tunakumbuka kijana akimuuliza kwa barabara, sasa hizi vitu zote, na ni vizuri kufundisha watoto katika nyumba ya Bwana, it's very good to teach our children the ways of the Lord. The Bible says, if we teach young children the ways of the Lord, even the time of their old age, they will not depart from the ways of the Lord. Kijana Isaka kakafundishwa, kakauliza baba yake, na baba akamwambia, you know, alimwambia prophetically, and he did, alikuwa anajua God will provide. Mungu atafanya nini? Atapeana. Alijua tu hata huyu nikitoa tu, vile amenipea. By the way, alikuwa mzee. Nakumbuka historia hiyo, hata wakati mama, wa mama ni very funny. Kuna na mchungaji mtumishi wa Mungu askofu, ananichekesha masaa zingine kwa sababu na wakati nasikizanga mahubiri yake. Akasema siku moja, eti mama anaweza kuwa amelala, lakini sasa wewe unataka kufanya kitu. Mama anaona alama, anakuuliza niki mse akivuka nacho. Amelala. Na mzee kama umeweka weka vitu kwa nyumba, mama atachokora chokora tu ajue hii sanduku hii mzee amekuja ni nini, na arudishe tu afunge mzuri. Sasa hata ukimwambia una pesa, mzee anajua tu. Mama anajua huko na pesa ni kukataa, unataka kukataa. Kwa sababu kuna njia Mungu waliwaumba tu waweze kujua, kwa sababu walipewa nafasi nyingine ya kuchunga. Andazi wao, unaona mama anaweza kuwa anavua, lakini bado anaona mahali mtoto anatambaa akienda. Mzee ukiweka kichwa tu namna hii, hata mtu anaweza pita hapa na aende na kitu na hutaona. Lakini mama ni kama hapo na compound eyes. Yaani andazi wao, ukikaa ndugu ukikaa kwa gari tunashinda ukiangalia tata masaa yote. Dada atakuwa akiangalia simu hivi, lakini anaona hii ndume hii si mzuri. Imenichungulia sana. Kwa sababu yeye anakuona tu na side mirror, na anakuona. Ni vile tu wadada wetu waliumbwa, kwa sababu waliongezewa anata kwa sababu ya nani? Ya mtoto. Ili achunge mtoto. That's why mama hawezi lalia mtoto. Pea mzee. Mzee dialaga na mtoto ya miezi sita. Utaamuka kesho kama suffocate kalienda. Amelalia kafunika mapua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu
kutuambia hivi. Wakati maisha ya Mkristo umepokea baraka, Mungu amekuinua na amekutenda mema. Connect your blessings. Connect your blessings with a pleasing sacrifice. Paul alipokuwa akizungumzia wa Filipi, akawaambia kanisa la Filipi, akawaambia sio ni sadaka zenu ninataka, sio kwamba ni nini, lakini ninataka ibada zenu na mambo yenu na baraka zenu sitingizwe na shetani. Unajua kwa nini? Angalia, kama wewe umaienda kwa waganga katika siku moja, ama umeona imefanyiwa karibu na kweli, kuna kitu mganga hawezi kuja kukufanyia kitu bila tabia fulani. Aita nakwambia kuja na jogoo nyekundu, haya kuja na mbuzi nyeusi ama nyeupe ama kitu fulani, alafu atakwambia kuja na shilingi 100 na ndururu, shilingi 200 na sumuni, na paka aweke ka kitu fulani, so that akikufanyia hilo jambo amefanya, bado utakuwa umetoa nini? Tabiu. Tabiu sasa itakuwa inakutetea kule kwa shetani. Kwa sababu huyu mzee ambaye ako na uganga na uchawi wake, wakati alipewa uchawi wake na uganga wake, aliambiwa kila mwezi atakuwa akitoa kondoo. Kila mwaka atakuwa akitoa ndume. Kila wakati fulani anaenda kwa hao wazee, anafanya tabiu na wao. Sasa na wewe ndiye kuunganisha katika hiyo anga yao mpaka utoe tabiu ili ikuunganishe huko. Yesu Kristo wakati alikuwa hapa, alitoa tabiu ya mwili wake mwenyewe. Akamwaga damu kule msalabani kwa ajili yangu na wewe. Hiyo tabiu alitoa, alitoa kwa sababu ya maondoleo ya dhambi. Sasa ukiokoka, katika hali ya kuokoka, ukiingia katika hali ya utakatifu, inatakikana zile mibaraka Mungu ameajiria maishani mwako. You understand the blessing that God has given you. Tafuta tabiu, unganisha hizo baraka ambazo Mungu ameajiria pamoja na madhabahu ya Mungu, ili kwamba shetani anataka kuja kurarua, wakati anataka kuja kuiba, anakuwa ni ngumu, kwa sababu kuna connections ya hizo blessings Mungu ameachilia kwako pamoja na madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio nasikia, nakumbuka siku moja nilikuwa katika idara ya anti-stalking unit na nikapata historia. Sasa sijui kama ilikuwa hapo ama ilikuwa wapi. Jamaa mmoja akaenda kwa waganga. Akaenda akachukua dawa, akaambiwa anakuja kutafuta madaraka promotion, anakuja kwa interview board. So akaambiwa hiyo siku ufanye hii dawa, ufanye hivi, ukitoka usisalimie mtu yote mpaka uende kuongea. Mara ya kwanza uongee ukiwa kwa boardroom na wale wako huko. So hakujua kule kwa boardroom kulikuwa na mwingine alikuwa anapiga na uganga kali kuliko yake. Unajua hizi anga za kiroho siko na levels. Hello? Hey. We are at. Na lazima tujue ili tusikute kupigwa. Bwana asifiwe sana. Alienda akawa na hepa hepa, akiona mtu anajuana na yeye anakata. Anakata mpaka akaenda akasimama. Wakati ilifika sasa wameangaliwa nini inasemekana waingie. Aliingia akakanyaga. Hata kuongea ile ya introduction ya kusema yeye ni nani, ako huko kufanya nini, ametoka wapi, mdomo haikutoka. Baada wakaanza kumuonyesha na signs aongee, wakamuonyesha na sign enda atoke. So aligeuka na kutoka. Sasa unajua maji yake yamekwisha, ni mwingine next aingie. Wakati alirudi ndio alikuja kugundua ile maajabu alikuwa anafanya, kumbe iko mwingine alimweka mute. So ukiamua kuingia kwa wachawi, ingia usame huko kabisa. Sama huko kabisa, maana watakuua. Let me tell you, they will kill you. Na ukiingia kwa Yesu, sama kwa Yesu. Wachana na mnasarakasi. Kufuatilia mahubiri yale nilikuwa naye asubuhi, nilikuwa nasema kwamba hakuna dhabihu. Hakuna dhabihu ingine imesalia kwa wanaotenda dhambi makusudi.
No way not a sacrifice. So ukiamua pande hii, zama, tu atapiusa kuzimu. Chinja mangombe, mbuzi, hata ukitaka kwa makaburi, kaa huko. Kwa kutembelea ndio uzimu. Kwa kulisha manyama, kwa ndoto na kila kitu. Kaa huko. Hata utakwepo kwa uteo, pa, upatikane kwa machi huko. Fanya maajabu zako, lakini utalipa ukiwa wapi? Hapo. Because they will come for you. Zile zote walikupea watachukua. Kama ni watoto wataua. Tembea kwa hii watu wanatembea kwa giza. Wengine hawana familia. Hawana watoto. Wengine wa nasikia hata vivo za wengine hawelewi. They don't have. Maana wanaabudu miungu. Hata sasa tumeanza kusikia mambo ya siasa hapa na pale. Kuna wengine utasikia wameenda